Abdullahi Yusuf, mimi pia nitaanza hizo mada zote nitaongea, lakini nitaanza na hii mambo ya raia 18 years kupiga polisi wa 50 years. Hii nitaanza nayo. Tuanze kudanganya hapa, uweze kutupima akili, ati unakaa nyuma ya watu, ati polisi ametunyanyasa ya kutosha tupige. Wewe piga, wewe piga. Mimi nikiona polisi mbio uniambie hata nipige polisi. Nilisema na bado nitarudia, kuna watu wako na roho, na mimi ni sina roho. Mimi niko na maini, na polisi waliona tu vizuri wenye wanafaa wapelekwe Haiti. Ule kijana angepelekwa sel, angepelekwa kutini, angechukuliwa na ndege hadi Haiti direct. Na hiyo picha ile picha ile polisi alipigwa, na hao watu kunyenyekevu, watu wa media, hii video isitoke nje ya Kenya, watu wa Haiti wasione. Wanyanyaswa hapa. Watu wa Haiti wakiona polisi wao watasiko wakumi wanapigwa. Wakumi wanapigwa. Kama 18 years. Hata sasa hiyo maogopa wanajificha. 18 years. Anapiga polisi. Na polisi ndio wanapeleka wa Haiti. Na watu wa Haiti wanaona. Itafika huko. Itafikia. So naomba watu wa media, mwenye alipigwa ni polisi yetu. Kijana mwenye alimpiga ni mtu yetu. Hiyo ni yetu, tunamaliza kivyetu. Na niliona mama ya mtoto anasema mtu yake ni mtu wa kanisa. Wewe ukiangalia ile macho, ukiangalia ile teche, ukiangalia ile ngumi, yani alipiga ya kwanza alitandikwa, polisi akatoa. Akatandikwa, akatoa, akaingiza, akatoa ya tatu, kita polisi chini. Si support ule kijana, lakini wakati tulikuwa tunaenda maandamano, tulikuwa napigwa kama burukenge mpaka na marungu. So kuna vijana wamesema mimi kama Njoroge nitafanya revenge. Kangere. So, asante sana kwa Njoroge kufanya revenge, lakini utamaliza kiwewe. Sio sisi. Ni nyinyi. Bwana, yani mtu bwana sina roho mimi. Yani unampiga ya kwanza, unajua ukipiga mtu ya kwanza unasema maybe bahati mbaya. Ya tatu na ni polisi na kuna kofia. Ya ile ya round na ameapishwa. Polisi. Na ningependa kuambia serikali ya Kenya, polisi zote wazee waende nyumbani. Wanatusumbua huku. Vijana wako wengi na wana kazi. Mnachukua wazee na machifu. Polisi anapigwa pu. Na wazee wa vijiji. Polisi anapigwa pia. Polisi anapigwa tu. Na hata warudishi. Au haji polisi mgadi huyo. Aje! Hakuenda training. Wanachukua nitakupiga mzee. Wanachukua watu kwa kijiji. Malizia. Wanaandikwa kwa shortcut. Mtu anachukua kwa kijiji ati huko na pesa. Ingia. Wewe unaenda kwa polisi direct. Kuna mazoezi umeenda. Wana pesa repeat huko River Road. So serikali ya Kenya mlituangusha. 18 years, haje, unapigwa aje. Na nini mnapeleka hiti? Kama venye alipigwa, piga picha yako, chukua polisi, pelekwa hiti. Yani, watapigwa ngumi, watapigwa na upepo. Umpigi, chwa, chini. Na metrini. Bwana, aibu. Vitu za aibu. Yo mashortcut yao. Na mimi najua penye kijana hako, penye kijana hako. Najua hata venye alipiga polisi. Venye aliingizwa kwa cell, alipigwa kama burukenge. Na bado bwana watu wako na roho.
Ati unapata bado lawyer yako hata kijana amefanya kazi nzuri. Siku moja tutapiga malaria zingine. Yaani mtu ameona mtu amefanya makosa na bado unamtetea. Ati hata ule kijana ati kijana lawyer. Akufanya mada ya pili. Ati ni kuruta ati ni lawyer. Haya. Mada ya pili. Mada ya pili. Honorable Raila Amolo Odinga. One thing. Guambo. Sibuor. Kwat. What are we eating? Manganga. Sibuor Manganga. Simba. Uliku in your tail. Takum. One thing. Baba metoka inje tena. Baba metoka inje tena. Baba metoka. Baba alikuwa kwa jikoni, alikuwa na pikwa.